Jetblock Film ikishirikiana na New Sun Studio inawaletea movie mpya na nzuri, No Confidence. No Confidence ambayo inasisimua kuelimisha jamii ikiwemo mapenzi, usaliti, majoli, vifo. Kulingana na vipimo ambavyo tunafanya, Mungine kisa kazalisa ndani ya movie ya kuzuri, No Confidence. Unataka kunambia una mimba? Na mimba ya mwezi ngapi leo? Kuna mwezi moja. Wena! Uyu ni malikia wa ndani mimba yangu. Fulu. Malikia wa nani? Baby. Ah, Mama Sophie, niachukua nipumzike, mimi nachoka Mama Sophie. Sasa mbona kazini umeshapucha? Wena! Wona mbona kunipia kama nani? Wona mbona kunipia kama nani wewe break wewe? Naota au naona picha nyingine nyingine mambo sofi. Ni kisa. Kwa sababu mimi mwenzako nikiomba ajua tayari mimi ni mgonjwa. Ni bora mungu. Kafion. Mashaka. Usijali. Mimi si mwanamke. Wewe sio mwanamke, wewe ni ibilisi tu. Na pesa yako yenyewe mtu hii. Mashaka. Mashaka. Mimi sikosi kununua makala yako. Sasa.